Habari yako bwana mwalimu? Nzuri tu bwana, karibu. Bwana mwalimu, nimemleta huyu, amesema kwamba amerudishwa na asirudi mpaka arudi na ada. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Mwalimu, kwa sasa hivi mimi sina hela kwa sababu kila siku naenda kituo cha polisi kulipoti. Kwa hiyo nakosa hata muda wa kufanya kazi. Kuna tatizo gani? Huyu bwana ana kaka yake. Eh. Kama uli hapa mbele kuna shule inaitwa Maguzi. Ah, hiyo hapo yeye anajua. Hivi uliwahi kusikia kuna mwalimu alipigwa akatoka jicho na meno mbele? Nimesikia na nilienda kumwangalia yule mwalimu. Hali yake mbaya. Sasa yule alompiga nilikuwa ni mimi. Nilimwambia yule mwalimu, bwana mimi sina ada, naomba unisikilize. Ndio. Mambo yangu hayajakaa vizuri. Hakunielewa. Ndio. Nikamshushia kipigo, ndio hivyo kila siku naenda kuripoti. Mwanao kwanza mimi sikumwambia mpaka si mambo ya ada, si mambo ya nini, sikumwambiaga hivyo. Haya, vipi lakini kuna baya? Wewe unatokea wapi? Ala, kumbe.